Ebwana mambo vipi, kwa majina naitwa Hamulava. Tupo live ndani ya Sauti ya Kitaa Online TV. Tunakuletea kila kitu ambacho kinajiri ndani na hata nje ya mtaa. Isipokuwa siku ya leo tumeweza kuwafuatilia wasanii ambao waliweza kuimba nyimbo kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yao au rafiki yao, na ikawa ni nyimbo ya majonzi sana. Tukaona so issue tuweze kuwafuatilia, tupige nao story, tujue kwamba ni kitu gani ambacho kiliwagusa kama vijana kuweza kumwimbia mwenzao nyimbo na kuweza kutoa support kubwa, kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Pumzika kwa amani, Weso wetu. Pumzika kwa amani, Kaka Cyrus. Pumzika kwa amani, Weso wetu. Ndugu Cyrus, umetuacha mapema. Bado twajiuliza, hatuna cha kusema. Ndugu Cyrus, umetuacha mapema. Bado twajiuliza, hatuna cha kusema. Twashindwa kuvumilia, sisi moyoni tunalia. Umeondoka, lala salama. Najua leo jemba metutoka, naamini amerudi alipotoka. Japo ni mapema meondoka, ila kumkumbuka kamwe si hatutochoka. Poleni ndugu wana familia, twajua bado mnamlilia. Japo yeye ametangulia, tumuombe dua apate pa kutulia. Kazeni nyoyo wacheni kulia, tulimpenda ila ametangulia. Mioyoni mwetu sisi sote tunalia, ila tufute chozi mana anatuangalia. Kajiuliza kafla furaha tena imetoweka we. Majonzi na simanzi tele, hatuna budi sononeka we. Taya kuimezima, furaha imegeuka karaha. Mchana umegeuka usiku. Hivi sasa tunaenda kupiga story na moja kati ya msanii aliyehusika kwenye uimbaji wa hiyo nyimbo. Naenda kwanza kwa kumsalimia. Sister mambo? Poa sana. Kwa majina unajulikana kama nani? Zuhura Salim. Na jina la usanii unatumia gani? Zuhura. Okay, tumeona siku za hivi karibuni mmeweza kumuenzi kijana ambaye alikuwa ni mpambanaji kulingana na jinsi ambavyo tumesikia, na mkaweza kumtungia nyimbo. Na ni kitu gani ambacho kiliwasukuma nyie kuja pamoja kama vijana na kuweza kumuandikia nyimbo ambayo ilikuwa na ujumbe mzito? Kwanza kabisa, Cyrus, huyo kijana aliyofariki anaitwa Cyrus, alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana, na pia alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa anaongea na watu vizuri, alikuwa na marafiki. Hivyo tukaona tumuimbie nyimbo. Tofauti na nyimbo, tumeona pia mmekuwa na grupu la WhatsApp na pia mmehusika sana kwenye mchango. Tofauti na sehemu zingine ambazo tumekuwa tukiona vijana wakipata shida, wengine wanakuwa kando, lakini kwa hii shughuli mlikuja pamoja. Unahisi ni kitu gani ambacho kilisababisha nyie mkaja pamoja? Alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa anaheshimu watu, sio wakubwa, sio wadogo. Kuna vijana ambao wanakutazama sasa hivi kutoka sehemu mbalimbali, Nairobi na nchi jirani ambazo tunaishi karibu nazo hapa, na labda ungependa kuwatumia ujumbe gani? Ningependa kuwaambia kiujumla watu wote tushirikiane. Furaha ni ya mtu mmoja, lakini changamoto ni za watu wote. Kwa hivyo tushirikiane. Kama tulivyoweza kusema hapo awali, ni baada tu ya kuwa wameimba nyimbo ambayo imekuwa na majonzi na imegusa watu wengi, tukaamua kuwatafuta. Pia tunaenda kupiga story na kijana mmoja ambaye pia alihusika kwenye uimbaji wa nyimbo hiyo. Kaka mambo vipi? Fresh. Kwa majina unajulikana kama nani? Kwa majina najulikana kama Emmanuel Chacha. Labda wapenzi watazamaji wa Sauti ya Kitaa Online TV wangependa kufahamu Emmanuel ni nani? Emmanuel ni mwanamuziki ambaye ila bado hajulikana katika industry, ila ni an upcoming artist. Bado tupo underground, tunangangana, japo hamna support ya kimuziki kama hapa kwetu Kuria na Migori County kwa ujumla. Ila bado si tunangangana, tupo kwa chini, hatujulikani, ila bado si tupo. Wazidi kungangana. Okay, tumekupata vizuri sana kwa jinsi ambavyo umeweza kuzungumza. Isipokuwa siku za hivi karibuni tumetazama mmeweza kumwimbia mwenda zake Cyrus nyimbo nzuri, na ni nyimbo ambayo ilikuwa na ujumbe, na mbali na nyimbo mmehusika sana kwa ajili ya kwenda kumsindikiza. Labda ni kitu gani ambacho kiliwagusa nyie kama vijana kuja pamoja na kwenda kumsindikiza kijana mwenzenu?
Kwa kweli msiba huo kijana uligusa vijana wengi, sio tu Isibania bali silali nzima, pia kutoka hata maeneo mengine kama Migori, Kihancha. Watu waliguswa sana msiba huo kijana, kwa sababu alikuwa ni kijana ambaye alikuwa anajulikana watu, alikuwa ni kijana ambaye alikuwa amejikita katika utafutaji, kwa hiyo ilimfanya pia kujulikana kama mchapakazi, kijana ambaye alikuwa anajituma. Kwa hiyo msiba wake uliguza watu wengi, ambao ilituleta pamoja sisi kama vijana, tukaamua kuungana ili tumshughulikie azikwe kwa heshima kama kijana aliyekuwa mtafutaji. Pia ndio ilitufanya tuungane sisi kama wasanii ambao tuko underground, wasanii chipukizi, ili pia tuonyeshe watu kwamba kuna wasanii na wanaweza wakafanya kitu, na pia vijana wakiwezeshwa wanaweza kufanya kitu fulani. Ndio maana tukaamua kuja pamoja kwa support ya producer wetu ambaye ni Stefa hapa Arigen Sound, ambao ni studio ambao kwa sasa inasaidia vijana wengi hapa Isibania. Na pia sisi Isibania yenyewe kutoka hata Migori, kutoka Kehancha na kutoka pia nchi jirani, ndio alitusupport, ingawa hata tukuwa na pesa tu kumlipa, alitufanyia wimbo bure. Alijitolea kutufanyia wimbo ili tuonyeshe kwamba kuna kitu vijana tunaweza fanya tukiwezeshwa. Pongezi sana kwa jinsi anavyo support vijana, kama ulivyoweza kusema umewezesha kwa nyimbo na vitu vingine. Na pia tumeangalia ya kwamba mliweza pia kuchanga kwa kiasi kikubwa, sababu imekuwa tofauti na vile watu wamekuwa kichanga vijana kwenye misiba. Misiba imekuwa ikitokea, maneno yanatokea hapa na pale ya kwamba vijana hawahusiki maybe kwenye mchango, lakini mumeonekana mmeweza kujitolea kwenye kiwango kikubwa sana. Na hii imekaaje? Hii kwa kujitolea kwa vijana kuhusika katika msiba wa Cyrus imefuatana venye Cyrus alikuwa anaishi na watu. Kumaanisha kwamba mtu ukiishi na watu vizuri, pia watu wanakuwa na ule moyo wa kufanyia kitu ambao wakati ambapo unapata shida. Pia imeonyesha kuwa vijana wakiwezeshwa, for example wakaka kama venye tulikuwa tumetengeneza group la WhatsApp, wakawa kwa vikundi mbalimbali, wakapewa kitu kama mtaji, wanaweza wakafanya kitu ambacho kinaweza kuwa cha manufaa, kwa sababu vijana kwa msiba walihusika mahali pakubwa sana, ambapo familia iliguzia tu kidogo, lakini mambo yote yalifanywa na vijana. Na pia vijana walikuwa watu wa karibu na familia, ambapo walikuwa wanakesha kila siku ili kuhakikisha kwamba familia inahisi kama ina watu. Na kwa sababu kijana alikuwa ni kijana ambaye alikuwa anatangamana na vijana wenzake, pia alikuwa ni kijana anajihusisha pia na mambo mengi ambayo yanahusu vijana katika utendakazi kwa jamii, tuseme kwa kila kitu, alikuwa ni mtu mwenye kujitolea. Ndio maana vijana wakaamua pia kujitolea kwa mazishi yake. Okay, shukrani sana. Ni baada tu ya kuchukua maoni kutoka kwa baadhi ya wasanii ambao walihusika kwenye kuimba nyimbo ambayo ilikuwa ya mwenda zake Cyrus, na hapa tulipo pia tuna kijana ambaye pia aliweza kuhusika. Labda tuweze tu kumwelekezea mike ili tuweze kufahamu ya kwamba anakwenda kwa jina la nani. Eka, kama mambo vipi? Fresh sana bro. Unajulikana kwa majina kama nani? Kwa majina najulikana kama Ezzy Mfalme. Ezzy, tumeweza kuona mmeweza kufanya kitu ambacho ni cha tofauti sana kwa kuweza kumuimbia kijana mwenda zake nyimbo ambayo iliweza kuwagusa watu wengi, lakini wakabaki na sitafahamu, kwa sababu ni kitu cha kwanza vijana wameimbiwa, lakini kitu ambacho mlikifanya ni kitu cha tofauti sana. Unahisi ni sababu gani iliyosababisha mkakifanya kitu kile? Kwa ujumla na kiufupi naweza nikasema kwamba tulifanya kile kitu kulingana na tabia yule kijana alivyokuwa. Alikuwa ni kijana mstaarabu, ni kijana mchapakazi, ni kijana ambaye alikuwa hana vurugu yoyote na mtu yoyote yule. Ni kijana ambaye alikuwa anatambulikana kwa wadogo kwa wakubwa. Hakika Cyrus kweli kabisa kifo chake kimetuma sana. Na jinsi tunavyoendelea kukua, tunavyoendelea kuona matukio yakitokea katika vijana, tunajiuliza maswali mengi, kwa nini tunakosa majibu? Ila kuna kitu kimoja kinatuponza sisi vijana. Sisi vijana kuna ile tunakosa ushauri kutoka kwa wazazi wetu. Endapo tumemaliza form 4 ama tumemaliza standard 8 ile, unashtukia kijana ameanza kujitafutia maisha bila kujua ushauri wa mzazi kusema nini. Unaona mzazi ameanza kumchukia mtoto wake, ni mtoto wake akina maanza kumchukia kwa sababu mienendo yake haifai. Lakini ile mienendo kumbe inasababishwa na mzazi, kumbe hakuna ule ushirikiano, ule ukaribu yani. Hakuna. Sasa unakuta kijana anajiingiza katika mihadarati, unakuta kijana anajiingiza katika mambo mengine tofauti sana, anastukia anafanya mambo mengine ambayo sio level yake, unaona.
Kama jinsi ulivyoweza kuzungumza ya kwamba umbali unaweza kusababisha mtu akafanya vitu ambavyo sio sahihi au akajiingiza kwenye makundi ambayo sio sahihi, kama vile umesema kwamba mtu akimaliza form 4 mzazi anamtenga na kuweza kuona ya kwamba ameweza kujikimu. Labda ni wito gani ambao ungeweza kutuma kwa wazazi kama ushauri ama kama ombi? Ombi ambalo ningeweza kusema mimi kama kijana, iwapo kijana amemaliza shule au wa kike ama wa kiume, tafadhali wazazi ninawaombeni, kaa chini na huyo mtoto. Wanasemaga mkunje samaki angali mbichi, akisha kauka ndo kama hivyo. Kaa chini na huyo mtoto, mshauri vizuri. Kama hatoeleweka, hakikisha umemtia katika nguvu zenu nyewe wenyewe, umemuelekeza cha kufanya. Kama ni kazi, mtafutie yeye nyinyi kama nyinyi, lakini mkimwacha yeye kama yeye ajitafutie kazi, atajiingiza katika shimo ambalo sio zuri. Na unahisi endapo kama wazazi watakuja pamoja na kuweza kukaa na vijana na kuweza kudiskasi kero zao na mambo mbalimbali, kutakuwa na uwezekano mkubwa wa vijana kubadilika? Nina uhakika sana kuna uwezekano mkubwa sana vijana kubadili tabia zetu, kutokana na ule ushauri wa wazazi utakume kuna vitu vimekukomaza akili. Na kwenye sanaa tunatazama pia, ni changamoto gani ambazo mnazipitia? Changamoto ambazo tunazipitia sisi kama wasanii underground, sisi kama mtu kama mimi, nimekuwa kwenye muziki takriban miaka 3 hivi sasa hivi. Sijatoka wala kuitwa show popote pale hivi. Unaona, changamoto ambayo nishaipitia ni changamoto nyingi, kutoka na studioni, producer wetu wenyewe ndio hao wana roho ya kinyama vile. Kuna wengine wanataka kusupport, kuna wengine ni kazi yako ni pesa tu, kupeana pesa basi mambo yanaisha. Lakini mimi namshukuru bwana Stefa alichotufanyia pa boda, kutufungulia studio ambayo anakurekodia muziki wako kwa moyo mmoja bila kuzingua wala nini. Unaona, ametusapoti. Kama nyimbo ya Cyrus ameturekodia bure bila hata senti. Jambo jema sana. Unaona, Stefa anamwambia Mungu ambariki, azidi kumfungulia njia. Asante. Tanzania Monga. Yes, praise God. Bwana asifiwe. Yes, ni siku ngumu sana man. Tumepoteza warrior. Alikuwa fighter man. Alikuwa msee wa watu, ndio maana tumekuja hapa, tumeacha kazi zetu sikweli. Kitu ninazambia wazazi, tafadhalini sana mkitaka tusione vijana wengine wakienda, tuache kujudge vijana wetu. Ukiona kijana wako anafanya kitu yote mbaya, tafadhali waje kumjudge. Hata kama si mzazi wake, kuliko kwenda kumsema kwa watu venye ni mbaya, nikute mimi uniambie na zabadilika juu ya kitu venye unaweza kuja kuniambia. Lakini ukiweza kumejikalisha wewe venye huko, unasema ati msikio kama Monga, Monga angalia venye anakaa, hivyo utanisaidia. Lakini ukiweza ona makosa yangu nikute, then kama utakuwa na mistake kama hizi tena. Si ndio? Mnatupatia pressure mingi sana kwa akili. Macheki alikuwa ni kama brother yangu man. So tujaribu ni kama wazazi, tujaribu sana sana sana. Ukipata makosa kama ni yangu nikute, siwezi kupiga. Na tuwezi kataza nyi watu kuongea, lazima tutawasikiza tu. Na labda wewe ndo labda wewe mwenyewe unataka kuambia mtu, ungeniambia ninge change. Si ndio? Lifestyle ya kijana haiko imechaguliwa na yeye mwenyewe. Inakuwa imechaguliwa na venye nyi mnatukuta. Na cheki, nikipita huku nje nasikia msikio kama ukijana angalia, na kila mtu ana struggle. By the way, 90% of kila mtu ako hapo tukiachana na youth, hakuna mzazi amepata Cyrus kwa barabara akamwambia aje chukua hii 50 ndio kule sapa. Amkuwa mnajua na survive aje. Si ndio? Lakini mngekuta mwambie hivi, labda angechange na kitu ungemwambia, labda sasa angekuwa ameenda. Labda bado angekuwa pamoja na sisi. Lakini juu mlikuwa mnaongea nyi wenyewe, mnakaa place mnamuongea angalia ukijana siku hizi. Ndio maana labda tuko hapa. Lakini wazazi mkiweza fanya, mkiweza acha kutupatia pressure mnatupatia, maybe my generation ya kesho itakuwa safe. Unacheki? Generation ya kesho itakuwa safe. Juu sasa tuseme nyinyi unajua generation next ni sisi tunai handle. Lakini mkiendelea kusema venye mnasema, sijui wanavuta bangi, wanakunywa pombe, haitatusaidia. Kitu tutasaidia ni nyinyi mtukute, mtuongeleshe. Kuliko mkanyi wenyewe mnajiongelesha. Sisi ndio tuko na makosa. Kama sisi ndio tuko na makosa, mtukute. Na kitu kingine man, mimi nataka kusema tu sasa, ile alale place poa. God amweke place poa man. Najua sisi tuko kwenye safari. Tutapatana tu siku moja, si kweli? Yes, kitu kingine ninaacha nikisema wazazi, please. Tafadhali, hata kama mtoto si wako, kumbuka, hata kama una mtoto, kumbuka hata utapata mtoto. Na wazazi wako waongelelewe, si kweli?
Hakuna mzazi anapenda eti mtoto wake akuwekelelezo kwa watu. So make sure, hadi kama mtoto si wako, just make sure unaweza tafuta time tu muongeleshe. Siko ile. Na sina mengine hayo tu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mesimama hapa kama representative wa ladies kwa party ya Cyrus. Tulikuwa best yake sana, lakini Mungu aliamua kumchukua mapema. Mungu amlazima nipe mapeponi.